Nimetembea hapa mtaani hapa kwenye street, nimekutana na one of the young activists ambao wanahusika katika hizi shughuli tu za activism katika harakati za kupinga finance bill, na nimempata hapa kwenye street anafanya shughuli za kuwasha candles kama ambavyo utakavyo. Nataka niongee naye ili aweze kutuambia what's happening here. Mazee, mambo poa? Hebu niambie mazee, young activist, unaitwa nani? Naitwa Joy. Yep. Yeah, na siku ya leo tuko tunafanya candle lighting. Yep. Tunatrai kukumbuka wasee bana gava imewaua. Mm-hmm. Hatujafurahia, ni watu wetu na wanafaitia right yetu, unaona? So hatujafurahia. So leo tumekuja tu kumon. Leo tuna mon, tumetoka Kenyatta kudonate damu, tumerudi. Tuko na peaceful demonstration, tumeona polisi wamemwagwa hapo tena, unaona? Basi sisi tumeonyesha tu sisi tuko peaceful, hatuna issue na wao. Yeah. So leo ilikuwa ni shughuli ya kuwasha hizi candles kuweza kukumbuka wale ambao wamekufa. Gava ilisema na watu karibu 6 hivi. Nyuma na labda umepata figures? Figures ni nyingi. Wengine bado wako Kenyatta, kuna wenye bado wanafaitia life yao, wenye hatuwezi sema tuko na actual figures, kuna bado wenye wanakufa saa hii as we speak. Hawana hata damu, unaona? So tuna donate, tunaandamana, tuko na shughuli mingi sana. Wenye wamekufa ni wengi. Not 6. Ni more than 100. Ni wengi sana. Watu wako wamezoea kuona young people mkijitokeza hivi. Walikuwa wamesema nyinyi mnakaa tu kwenye keyboards, lakini this time nyinyi mmejitokeza kuweza kuandamana. Imekuwaje this time Gen Z imewakilisha hivyo? Ah, si tunaona wazazi wetu, tuseme walikuwa, tuseme ni primitive ama tuseme nini, poleni wazazi, but hii serikali ya this time imetuvotea ilikuwa ujinga, na ndio maana tumetoka nje, tumeamua amta tuvotea tena next time. Tutajitoa kama youth to vote on our behalf. Like tumekataa kabisa, tumekataa hii serikali. Hii si serikali, hii ni a group of thugs wenye wamejitokeza kuua youth, sababu wanajua strength yetu, unaona? Tunakuja na ubaya to a larger extent. Unajua young people, nyinyi ndio mlisema hampanguingwi during last election. Hatupanguingwi. Walijaribu kutupanga, lakini tumeona haiwezi juu ya uchumi. Hatuna kazi, hatuna nini, unasoma huko kwa streets, unaona? So hawatatupanga tena, tumekataa na tuko maandamano bado haijaisha. Leo ni vile niona Sunday, tumeamua wacha tu ikuwe peaceful so that tuombe watu wetu wa rest in peace. Yeah. Unazungumziaje kuhusu police violence? Kwa sababu alajili mlikuwa mmekuwa peaceful, mna protest, lakini baadaye mambo ya tear gas. Unazungumziaje kuhusu mambo ya issue ya police kutumia tear gas na excessive force? Kitu cha kwanza mimi naweza sema polisi kazi yao ni kuprotect. Wanafaa ku protect. First of all, hao ndo wanafaa ku abide by the law hata kutushinda, unaona? So instead of wao kutuprotect, wanafaa hata kuprotect mali za watu, wakituprotect, wakitu escort, sababu hata hao watoto wao sio wote ni mapolisi. Wako na watoto, wako na familia, wako na relatives, unaona? So polisi au I don't think they are police. Nadhani hao si polisi. Nadhani tu ni a group of thugs wenye wamevalishwa uniform, wakajitokeza kama mapolisi juu ile rate yenye wanaua youth. Au si polisi? Au si polisi? Nyi kama vijana, ungependa kuona ya Kenya ina gani? Yani the future, the best Kenya kwako ni Kenya inakaa namna gani? Tungependa kuona Kenya yenye inajua what human right means. Tungependa Kenya yenye mtu akimaliza kusoma kesho ako na kazi, kesho ako na nini. Tunataka Kenya yenye tunajua ukizalia Kenya si ati tunanunua vitu kama ID. We feel like tunabuy ID. How can you buy being a Kenyan? Like we didn't, hatukuandika barua tukaitisha tuzaliwe wa Kenya. Unaona? Tulizaliwa tukajipata Kenya. Hautaniambia ninunue kukua Mkenya, nilipe inaitwaje hiyo cheti ya kujiita Mkenya. So tumeona ni kama Kenya is not ours and we need to fight for it to be ours. Yeah, that's why we are fighting. We're fighting because this is not our country. We need our country back. There are people who are occupying this country who are not Kenyans. So we are fighting to get back our country. That's what we need. So if you feel that you were born here and you deserve to be here, you have to come out and fight for this country because it is ours. Yeah. Juzi ama jana hivi president ametoa ametengeneza 100 persons come nini kind of a team hivi kwamba ameitisha vijana muweze kunominate two representatives, muende mkae kwa meza ili kuweze mjadili hizo issues ambazo nyinyi mko nazo. Unasemaje kuhusu president kusema kwamba muende mkae muzungumze issue zenu?
Kwanza sisi kama Gen Z tunajua hatujakutana na president, hajatuongelesha, hatujui ameongelesha nani. Na wale watu walijitokeza wakajiita ma Gen Z hatuwajui, hatujawahi waona, hawajai kuwa kwa maandamano, na kama maikuwa walikuwa wanafanya something else. Sisi kama Gen Z haki yetu haijasikika, haijatendeka, chenye tulitaka hakijafanyika bado, ndio tumeanza tu. So hatuwezi sema ati wametuongelea, hatujui wameongelea nani. Juu tuliona tukashangaa hawa ndio kina nani. Sasa tunashuku tu ni one of watu wenye wanajiita wa Kenya, venye tu nimekuambia, lakini sio wa Kenya. Ndio wamejitokeza wakajiita Gen Z. Gen Z bado wajaguzwa, hatujaongea. So mapambano bado inaendelea. Mapambano inaendelea mpaka Gen Z waongee. Gen Z wakiongea tutajua wameongea. Wale waliitwa ma Gen Z au kwanza hata hatuwezi waita hata millennials au sio millennials. Bado ni ile group ya wazee fulani wenye wanafikiria Kenya ni yao na sio yetu. Sasa sisi hatuwajui. So Gen Z watabaki kuwa leaderless ama sometime itabidi, kwa sababu you need some kind of leadership au? Ndio maana nimekuambia Gen Z wakiongea tutajua ni Gen Z. When a Gen Z talks, you'll know it's a Gen Z. When someone else pretend to be a Gen Z, we'll tell you they are not. So Gen Z hawajaongea, wakiongea mtawajua. Ndio hivyo. Naona wale wabunge walipiga yes, mnazidi kuwasalimia. Salamu kidogo kidogo tu. Mpaka vile wataamua, lakini kwa sasa siwezi ongea mingi kuhusu hiyo. Okay, thank you so much. Thank you.